Big Fizzo, Big Farriers, yuko nchini Tanzania mpaka sasa hivi. Moja ma vitu ambavyo anavifanya ni kazi zake ambazo zimempeleka kule. Moja kati ya exclusive interview aliyoifanya siku ya jana katika kituo, moja kati ya vituo vya TV, online TV pale nchini Tanzania, SNS, Sauti na Simulizi, pamoja na Bwana Sky pale. Moja kati ya stories ambazo walikuwa wakizipiga, waliongea mambo mengi sana. Lakini Big Fizzo, kuna maswali mengi sana walimuuliza, alafu akayajibu kikubwa kabisa, kisomi kabisa, kiasi ya kwamba watu wote wameappreciate kile ambacho Big Fizzo alikifanya. Sote tunafahamu kwamba music yetu ya Burundi, nchi zingine waga hawazipi, hawaipi thamani sana. Ndio jambo ambalo Fizzo, Big Fizzo alienda kuliuliza pale. Hafsi, kwa nini sisi mnatubagua? Kwa kweli hiyo tunapaswa kutulaumu kabisa. Mimi waga na laumu sana kabisa, sababu unajua kabisa, uko sahihi. Unajua kwanza sisi tuna nyimbo nyingi sana za Kiswahili. Alafu licha ya Kiswahili, unajua muziki ukiwa muziki mzuri, hutojali tu kusikiza lugha wala nini. Kweli kweli. Moja kati ya katika hiyo interview ya dakika kama 30, na alipokuwa kihojiwa na Bwana Sky, aliulizwa vitu vingi, na mmoja wapo walipofika kwenye topic hiyo, Fizzo kauliza, "Hivi kwa nini Watanzania mnatubagua sana sisi Warundi?" Alafu sisi kwa nini sisi mnatubagua? Kwa kweli hiyo tunapaswa kutulaumu kabisa. Mimi huaga na laumu sana kabisa, sababu unajua kabisa, uko sahihi. Unajua kwanza sisi tuna nyimbo nyingi sana za Kiswahili. Alafu licha ya Kiswahili, unajua muziki ukiwa muziki mzuri, hutojali tu kusikiza lugha wala nini. Kweli kweli. Hivi amfahamu kwamba sisi ni wa East Africa. Kwa nini muziki wa nyumbani mnafanya kama vile hamuoni? Hamuoni kwa hamtutendei haki. Kwa nini kama sisi tunashirikiana mambo ya siasa na nini? Kwa nini msiwi tusishirikiane na kwenye masuala mengine? Hili ni kitu ambacho kimemgusa sana Sky, na akasema kwa kweli nimeliona sana hili, na mimi kama mtangazaji wa Tanzania na anza kuhamasisha hili jambo kwamba na music ya Burundi waanze kuifuatilia, waanze kuitazama sana. Tunafahamu kwamba Big Fizzo yuko kwenye project nyingi pale Tanzania. Katika hiyo interview aliongelea vitu vingi sana. Hilo ni moja ya kitu ambacho kimewatati sana mashabiki zake, na kumkubali sana Big Fizzo kwamba Fizzo umekuwa sasa kiongozi bora, umeenda kuwatetea wasanii wenzako. Sio kwamba uko Tanzania unajiwakilisha wewe kama wewe, unawakilisha lebo yako, lakini pia unawakilisha wasanii wengine kwa kuwatetea juu ya masuala ambayo yanaendelea kwenye industry. Sky, katika vitu ambavyo alivimwambia, alimwambia bana, kwa kweli kitu ambacho Watanzania tunawafanyia Warundi sio kitu sahihi. Fry sana. Yeah. Kwa hiyo kuna kila haja, na huu na natoa wito pia kwa media za Tanzania. Burundi guys, hawa ni ndugu zetu. Yeah. Tuwape mashavu, yani kuna wasanii wakali kinoma, afu wao wanapenda kweli muziki wetu. Yeah. Kupitia channel yangu mimi naona jinsi ambavyo Burundi tuko connected. Yeah. So hilo kwa kweli nitalifikisha, na of course limefika, na Fry umelisema. Asante. Hilo kwanza nimelipenda mimi binafsi, kwa sababu amekiri kwamba wanafanya makosa ambayo hayakuhitajika kufanyika, yasingestahili kufanyika. Na akawa amemwambia sisi tunafanya makosa ambayo wa Nigeria pia wanatufanyia. Yani wa Nigeria, sisi tunaliza music ya Nigeria sana kwenye disco na wapi, lakini kwao kule Nigeria huwa hawalizi ngoma zetu. Kwa ndicho ambacho sisi tunakifanya Burundi. Burundi unapiga ngoma zetu sana, lakini huko Tanzania hatulizi ngoma zenu sana. Kwa kweli ni kitu ambacho sio kizuri. Basi lakini pia katika mahojiano hayo, Big Fizzo aliulizwa vitu vingi sana. Mmoja wapo akawa ameulizwa kwenye project za Bantu Boy, akawa amesema kwamba Bantu Boy ni label kubwa na vitu vingi sana. Hiyo interview bado iko kwenye YouTube ya Simulizi na Sauti. Unaweza kwenda pale ukaitazama Big Fizzo akihojiwa na Bwana Sky. Lakini pia moja kati ya vitu muhimu sana Big Fizzo alivyoongelea, aliongelea project tatu ambazo zimempeleka pale Tanzania. Kwanza alisema amekwenda kwenye project ya film, ile movie ambayo tayari ame yuko na shoot, na ni moja wa movie ambayo itakuwa kali sana. Tulikuwa tukiona hata mapicha ya Big Fizzo akiwa na ana record masauti, kwa sababu ni movie moja itakuwa ya ki Hollywood sana, itakuwa kubwa sana. Ni movie ambayo itakuwa imekusanyisha ndani wa mastaa kubwa kutoka Congo pale, Awilo Longomba, na amefika juzi Tanzania naye pia anakwenda kwenye hiyo project, na wasanii mbalimbali kama kina St. Paul, Akon, ni wasanii ambao pia watakaoshiriki kwenye project hiyo. Naona kama ni kitu kikubwa sana ambacho Burundi sasa inakwenda kuwakilishwa vizuri sana kwenye tasnia ya movie. Big Fizzo akaeleza kwa ukubwa
sasa hii juu ya hii project ya movie. Lakini pia moja ya vitu ambavyo Big Fizzo aliviendelea kuvielezea, aliongea kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa kimeibebelea sana interview hii. Akasema ilikuwa ni kama exclusive kabisa. Akasema moja kati ya vitu vingine vimeleta hapa Tanzania ni imekuja kumchukua mshikaji wangu Q-boy Msafi. Q-boy tunamfahamu kwamba alikuwa ni moja kati ya ni moja wa wasanii wa Tanzania, lakini pia Q-boy ni stylist, alikuwa stylist wa Diamond Platinums baada ya katokaga kule Wasafi, na akawa kama anafanya kazi zake binafsi hivi. Sasa Big Fizzo kati ya mambo ambayo aliyaongea akasema, mimi Q-boy namfahamu vizuri sana. Ni mtu ambaye yuko ndani kitu kikubwa. Ni msanii ambaye anajua kuimba, ni msanii ambaye anajua kuvaa, ni msanii ambaye anajua kupangilia mambo vizuri. Lakini watu wanamtazama kiraisi raisi, wanamtazama kilaini laini kwamba huyu ni wa kazi gani? Labda alitoka kule, labda alitupiliwa na watu fulani. Kwa hiyo mimi watu wengine wazi wakamchukua. Basi sisi kama Bantu Boy bado tuna sign tunaongea naye masuala ya pesa. Alafu tutazame panahitajika pesa ngapi ili tuweze kumchukua Q-boy Msafi and then na kumtia kwenye lebo yetu ya Bantu Boy na kufanya naye kazi. Kwa hiyo sasa tunaamini kuwa Q-boy anakuja kuishi Burundi bila shaka. Anakuja kuishi Burundi na kufanya project kubwa sana na Bantu Boy. Anakuja kuwa msanii wa Bantu Boy. Bantu Boy ina wasanii watano. Ni Big Fizzo, Kiriku Akili, Drama T, Double J, pamoja na Elizabo ni wasanii watano. Na Q-boy anakuja kuwa wasita. Kwa hiyo Bantu Boy imeenea. Ni Bantu Boy ambayo imejaza masuala ya audio, wana studio audio, wana product za videos kali. Lakini pia wanamleta mtu mwingine ambaye anajua ataenda kuwasaidia sana kwenye masala ya stylist, kuvaa, kupendeza. Q-boy ni mnyama sana kwenye masala ya kupendeza, ni jamaa mkali sana, waga anakubalika kinyama nyama kabisa. Kwa hiyo tukubali, tusubirie, tutazame kitu gani ambacho kinaendelea kwa Big Fizzo na project gani ambazo zinaendelea. Lakini kiukweli ni kwamba Big Fizzo mpaka sasa hivi anawakilisha vizuri sana Burundi, nchi za Tanzania pale na nchi zingine ambazo ataenda, kwa sababu na habari za kimbea mbea ni kwamba Big Fizzo atamaliza project zake Tanzania, moja kwa moja anaelekea nchi zingine ambazo hajataka kuziongelea ni nchi gani. Na moja kwa moja moja kati ya vitu vingine alivyoongelea masuala ya ukaribu wake na JUX, ndio project ya tatu ambayo alisema anaenda kufanya pale. Alikwenda kufanya kolabo mbalimbali na mastaa wakubwa. Yaani ni kolabo tatu. Alisema kolabo ya kwanza tayari ameshaifanya ni yeye na nani na bwana JUX. Alikuwa kwenye nyumba mjengo pale wa Juma JUX na kufanya project mbalimbali kwenye studio ya JUX. JUX aliwahi kuja Burundi akatembelea Bantu Boy wakafanya muziki na JUX. Lakini muziki wao kutoka haukutokaga. Watu wengi wanauliza sasa inakuwa vipi? Sasa inakuwa vipi? Mbona kama muziki wa JUX na Fizzo vipi, mbona kama utoki? Nyuma ya hapo Fizzo akawa ametoa ngoma na lebo yake ya Bantu Boy inaitwa Sugua. Baada ya muda kidogo Juma Jux akawa ameachilia na ngoma inaitwa Sugua yeye na Diamond Platinums. Hivi ni vitu ambavyo vikaleta maneno mengi sana kwamba sasa hivi kuna kutoelewana kati ya Big Fizzo na Juma Jux, kuna vitu hawaelewani na nini na nini na nini, ikawa kama vile wanatupiana madongo. Lakini ikasemekana mashabiki, ikawa comments mbalimbali zikasemekana labda Big Fizzo na Jux na Juma Jux hawaelewani kwa sababu hatuelewi kwamba Fizzo alituambia kuna ngoma baada ya kutengenezwa Bantu Boy yeye na Jux, bora haija kuna nini. Lakini Fizzo amekubali kuwa maadamu amefika Tanzania kuna ngoma kali sana inakwenda kufanyika pale Tanzania. Na kimoja kati ya vitu ambavyo nimevipenda pia ni kwamba Big Fizzo alipofika pale Tanzania alipokewa na mastaa kubwa sana, mastaa mbalimbali. Alifika pale walikuwa kwenye kilio cha kumzika bwana hayati rais aliyekuwa rais wa Tanzania Magufuli. Alifika pale alikutana na Chameleon, alipokewa pale na Juma Jux, alipokewa na TID, alipokewa na wanyama wengi pale Tanzania, mastaa wakubwa, gwiji wa muziki pale. Na ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kimekukuta mvuto sana kwa watu wengi, na kikafanya kwamba kikamtengenezea mazingira Big Fizzo kuongelewa sana kwenye mitandao na kwenye social media za Tanzania. So tusubirie tutazame Big Fizzo anakwenda kufanya nini, Big Fizzo anaandaa kufanya nini, na hizi project ambazo iko nazifanya kweli zitatoka?
tusubirie tutazame, kwa sababu tunazoeaga sana hizi vimambo, wanapiga project kubwa lakini zinatoka zimekawia sana wala zisitoki kabisa. Lakini mimi sina uoga kama na jembe hili, ni jembe la Burundi, jembe la nyumbani ambalo litawakilisha vizuri sana. Na kwa kumalizia kabisa, moja kati ya vitu vingine ambavyo mimi binafsi vimenivuta kwenye interview ya Big Fizzo, aliongea swala la management, akasema nimekuja na wife wangu hapa Kima na Stein hapa Tanzania na ndo manager wangu kwa sasa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ukiwa unasupportiwa na mke wako, ukiwa unasupportiwa na wife, ni kitu ambacho sio kirahisi, sio kitu kidogo. Mafanikio yanakuwa makubwa sana kwa sababu unajua wife kidogo anakuwa anakuchungia usalama wa pesa zako. Unakuwa pesa zako hazikendi ovyo ovyo. Unaona hivyo eh? Kwa sababu ukiwa mwenyewe unaona watu wazuri, unaona nini, unataka kuenjoy sana, unataka kuspend. Lakini ukiwa na wife pale kidogo anakuzuia baadhi ya mambo usiyafanye. Kwa hiyo big up sana Big Fizzo kwa kuwakilisha sana nyumbani, na nyumbani tunakufikiria na tunakuona. Tanzania pia tushikieni vizuri msanii wetu, tunaamini kwamba hilo ni jembe mko nalo hapo. Yaani kama mko na Fizzo Tanzania, ni kama mko na nchi nzima ya Burundi hapo. Hiyo hatuna uoga kabisa. So my name is a classic by Karibu Isaac TV, kufuata ma story mbalimbali yatakayo kusababishia kuwezesha wewe kuzidi kuenjoy story zetu. E bana eh. Fanya kama unapiga subscribe hapo, alafu tuendelee tunapata story mbalimbali. Bye. Isaac TV. Oh.